Oh!
mabinti wadogo, kuwaita vyovyo, kuendelana mtaani, hiyo roho ikamatwe, asili ya Fatima Pepo ikamatwe haraka, ikamatwe haraka, kila roho sio ya Mungu iachiliwe ibada hii, ikawala wote na kila siri maagano yote ya kusimu roho ya kuvunjika mazo eto ya kupata neno eto maha kutoendelea kuna mtu atakuja leo lakini atafunguliwa instantly. Atasimama na
akashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa hapa jana, pamoja na madhabahu ya sherati alikuwa yamemtawala, kichwa kilikuwa kimemuuma, lakini alijipa nafasi. Naamini kuna mtu alinifuata, mtenda kazi ambao hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoona mtu anafitika kidogo, mama yule basi amesitii. Bwana Yesu asifiwe. Tubebe imani kama ile ya Ibrahimu. Alipoambiwa ya kwamba, Ibrahimu, pale ambapo nimekuweka najua hauna mtoto, lakini imani yako itakuwezesha na kukupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipomwona anateseka pale, kichwa kinamuma, wakanikimbilia nikamwambia, mtumishi bado katika madhabahu, na atakapomaliza masaa ya kuombewa atafunguliwa kwa jina la Yesu. Nilifanya nini? Nilichukua imani yangu na nikaingiza ndani ya mtenda kazi. Na alipomwambia, alisimama hapo na akaketi mpaka masaa ya kuombewa, na Yesu Kristo alimfungua. Na sisi kuaminisha nini? Unapoingia katika kanisa, mpe nafasi Mungu aingie ndani yako na atoe chochote kibaya kilichokuwa, na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia katika neema. Wengi wanashangaa, wanasema na huyu siaenda kae. Nimesema sitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niingize hii neema kwako. Wengi tunaposimama huwa tujui kuhubiri. Kuna wale wameketi, huenda umeenda theology. Bwana Yesu asifiwe. But the gospel is about power. Sitasema mamake Yesu alikuwa nani, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ninatajua alikuwa nikupe nguvu za Mungu na ukombolewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanajua watoto wote wa Ayubu ni kweli ama ni uongo, lakini mimi sijui. Ninachojua kwamba naomba Mungu anipe nguvu za Mungu, na chochote kinachokutesa siku ya leo ukiache hapa na Baba akupe shuhuda kwa jina la Yesu. Fungua nami katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, Genesis 18 chapter 1. Kwanza mstari wa kwanza unasema hivi: Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre. Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana, na alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbali kidogo mbele yake. Mara alipowaona akapiga mbio kutoka mlangoni mwa hema lake akaenda kuwalaki. Alipowafikia aliinama kwa heshima na kusema, mstari wa tatu, Bwana zangu, kama mnanipenda, tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu. Mtaletewa maji kidogo ili mnawe miguu na kupumzika chini ya miti. Wakati mnapopumzika, nitaandaa chakula kidogo mle ili mpate nguvu za kuendelea na safari yenu, maana mnilijia mimi mtumishi wenu. Nao wakasema, sawa, fanya kama ulivyosema. Mstari wa sita, Abrahamu akarudi haraka imani akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande uoke mkate. Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe, akachagua ndama mmoja mzuri na mnono, akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika. Acha tukomee hapo kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba kuna wakati Abrahamu alikuwa ameketi chini ya mti akipumzika, ilikuwa ni masaa ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Jua lilikuwa likichomoza vikali, inamaanisha jua lilikuwa linamchoma, lakini alikuwa ameketi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipotazama macho yake kwa mbali, aliona watu watatu wanakuja. Akasimama kwa haraka na akatamani kuwalaki. Bwana Yesu asifiwe. Alipowalaki alitamani akute nao mpaka kwa nyumba yake. Kisha baadaye akawaambia, natamani muingie
Angapo akiona wageni wanatarisha katika nyumba yao, tutasema na yule naye amekuja kwangu anatamani chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndivyo tulivyo. Haujui chochote ambacho unatoa ni baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna madhabahu ilikuwa inakutawala kupitia kwa hiyo chakula yako, Baba atatoa madhabahu kisha utabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo Ibrahimu alipoona wale watoto, wale watu watatu, akatamani kuwaleta kwa nyumba. Kisha baadaye wakaketi, walitayarishiwa chakula. Maandiko yanasema ya kwamba aliita Sara katika hema yake, akamwambia, naomba uoke mkate, kutengeneza mkate. Kisha baadaye kuna ndama katika zizi, uliyekuwa mfanyikazi akaitwa haraka, wakatengeneza ndama. Ile ilikuwa ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe ilitayarishwa. Unapoendelea katika maandiko, wanasema kwamba hiyo chakula ilikuwa kitamu. Kisha baadaye hata kama ni siagi walipaka kwa ajili ya hawa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakikula wakishiba, kuna madhabahu fulani ilikuwa imepangiwa Abrahamu na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu ya pesa ambayo ukiendelea kusoma, Sara alikuwa hazai miaka 99, 99 years. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa na wewe upesa kiasi cha kuwa hata desturi za kimama, inamaanisha damu alikuwa haoni tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu kutokuwa na kuona damu inamaanisha kuna mtoto mwenye alikuwa anaweza kumbika kwa hiyo tumbo yake. Lakini alipoambiwa Ibrahimu, tumekula na tumeshiba, sasa tuletee Sara mkeo. Aliposikia hiyo sauti ya kuwa anaitwa, sauti ilisikika zizini huko. Yesu Kristo anasema ya kwamba leo, haijalishi ni mateso gani umekaa nayo miaka nenda miaka rudi, Yesu akupe nguvu na atoe yale madhabahu na chochote kinachokutesa. Baba fungua milango tena. Bwana Yesu asifiwe. Aliitwa Sara na akakuja mbele yao. Alipokuja alimwambia, kwa sababu mmetuandalia chakula kizuri na kitamu, mwakani mwaka ujao wakati kama huu Sara atabeba mimba na atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko inatambua ya kwamba Sara alivunjika moyo, alicheka, lakini pamoja na kucheka kwake, mwakani ulipopita wakati kama huo Isaka alibebwa tena na akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Kupitiana na ile chakula walioandaa ni kwa ajili ya watu wa Mungu, wana madhabahu Sara na Ibrahimu aliyokuwa amebeba, badala ya kuwatarishia watu wa Mungu chakula, hii madhabahu iliondolewa, kisha baadaye mtoto akapatikana. Hata leo na wewe hayo madhabahu uliyobeba, haijalishi ni muda gani, Yesu aingie kwako. Jinsi utakavyomtayarishia Mungu, wewe ni kupitia sadaka utakuja kwa madhabahu hii na utoe sacrifice. Ni kwa ajili ya ile ndoa yako umeteseka muda mrefu, mpaka wakati amekuendesha hakuna hata amani, Baba kufungulie milango leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vimetutesa mara nyingi. Kuna madhabahu tumebebeshwa katika mji wa Kisii, lakini natamani kukutia moyo uliye baba, uliye mama, uliye mtoto, kuna madhabahu yametutesa miaka mingi, miaka rudi. Jinsi Ibrahimu na Sara walivyoteseka, walicheka sana, mpaka unaposoma maandiko yanasema Ibrahimu alikuwa na mjakazi wake. Ilibidi wakati ambapo Sara hana mtoto aingilie mjakazi wake na wapate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha walikuwa wamevunjika moyo kiasi cha kuwa hawangeweza kupata mtoto, lakini Yesu Kristo alipopita karibu nao, Ibrahimu alitamani kukaribisha hawa wageni, na baadaye madhabahu ya utasa iling'olewa. Hata leo ile kazi yako iliyokwama, wenda kuna mtu amekukalia mahali pale, hatua ya utapata. Umesoma certificate uko nazo, lakini wamekuwekea madhabahu
ukitembea wewe mwenyewe unajidharau, unatamani hii dunia ipasuke na ikumeze ukiwa mzima. Lakini siku ya leo nakupa imani. Yeah.
yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa yeye ambaye na laana zake zote anatamani kukubebesha yeye madhabahu. Yesu akuondolee leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu uliona kisha nyota ikaenda. Kwa mfano ulinyolewa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuja usiku na akakunyoa nywele. Hiyo ni nyota pia ilikuwa inaenda. Inamaanisha wenda ni nyota ya kasi imeenda. Madhabahu fulani umeota ni ndoto mbaya lakini uliota umenyolewa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hii nywele ilipoenda nyota yako imezima, iwe ni ya kazi, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya biashara. Wameizima kupitiana na nywele, kwa sababu tunaona tunasema akili ni nywele. Na sikienda hapo kuna akili kweli. Tumeachiwa kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umebebeshwa madhabahu ambayo haukuzaliwa nayo. Lakini Yesu Kristo ameingia mti wa Kisii. Haijalishi madhabahu gani watakupatia. Na kunyoa nywele usiku unapokanyaga nywele. Baba anatogosa. Baba anatoka tu alafu anasafisha. Yeyote aliyehusika na kukubebesha madhabahu mabaya, aondoke mbele yako leo. Nisema Yesu alikuona susu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanyana mimi, hata nyumbani walinikataa. Bwana Yesu asifiwe. Walisema huko nakoenda hatutakuja kukusika. Tajabu ni kuwa aliyetamka huko sasa mwanake ndio amelala kutisita chini. Seti nina raha sana lakini nasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule wangu aliyesema unaenda huko na atakufika huko, hakuna mwenye atakuta. Kuna huyo ndo alianza kuta a lecturer imagine. Shetani ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa lecturer. Alipewa tu ulemavu. Na alikuwa na roba na familia yao. Maanake wengi alikuwa last born, first born. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa first born na ndo ana kazi nzuri na ndo ameoa Mgiriama. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa Wagiriama. Lakini sasa aliponiona wote, huyo ni first born kwa boma yao, huyo naye ni first born kwa boma yao, na wakapatana mwalimu na lecturer. Huyu naye ni pastor na aliyemaliza form 4 ana kazi ya contractor. Ndio maana sometimes naangalia wanaotenga hapa wajue nilikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko tutoke wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Waliponikataa wakasema hatutakuja, hata kukuzika. Yesu Kristo naye anasema haijalishi watakuta, hawatakuta, nitakubeba siku moja. Watakupigia simu tena na watakukuta huko hao. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii waliokuwa hapa naamini kuna siku moja hata pastor alisoma message. Mungu akulinde siku zote, usaidie familia yetu kwa sababu amebaki peke yake. Mimi yule aliyemdharau ndo bana nashika microphone. Na hii neema itaingia hata kama sijiku. Na hayo magonjwa yanayokutesa leo yaondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wale waliosumea wakiingia hapa mbele. Yes, praise the Lord. Sisi hatuko huko. Praise the Lord. Hatuko huko. The gospel is about power peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya leo ni ya nguvu za Mungu. Wala injili ya sasa ni Yesu aingie na ambaye madhabahu. Ambaye madhabahu aliyebebeshwa. Haijalishi ni ndoa yako, haijalishi ni kazi umekalia. Yesu asafishe kila kitu. Nisema naye nyota ing'ae tena. Nisema naye kazi ipatikane tena. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ni madhabahu gani wameweka ndani yako. Hata ya Sara yaling'olewa, alikuwa 99 years na Isaka alipatikana. Inamaanisha gani? Unapojitolea kwa Yesu Kristo na kupana madhabahu mapya, yani walitayarisha chakula kitamu, haijalishi
na wewe utakuta na sacrifice gani. Haijalishi yako siku pekee yako kuchakula, lakini ni pesa fulani umeiandaa. Na Yesu Kristo apanguse machozi yako. Ni leo si siku nyingine. Amini tu Mungu siku ya leo. Esa baba ingilie kateto. Na baba mabebao babaya. Ya na wewe kwa jina la Yesu. Pastor mingia mama. Ndiyo aina mbali sana huu mama endele. Basta saa. Hey. Nani bakona iba. Asifiwe Yesu. Mwambie jirani yako Pastor Bella kama kusalimia. Wakati unataka kuenda mbali ndio wakati shetani anainuka. Every time when you want to go far, the devil will follow you. Na wakati unapanga kitu kizuri na Mungu anapanga kitu kizuri juu yako, shetani naye anapanga mabaya. Amen. Ninajua kuna mambo. Kuna mambo unapanga mazuri kama mwanadamu. Na shetani naye anapanga yake kama shetani. Lakini chochote ambacho shetani anapanga mabaya kwako hayatatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tunatembea na imani, kwa imani tu. Najua kila kitu kitawezekana. Amen. Uwe na pesa, uwe na afya, hauna afya, uwe na marafiki, hauna marafiki, kwa imani tunajua tutafika salama. Na every demonic spirit must go. Bwana asifiwe. Nimekaa huko na ndani huko. Nasikia mama anahubiri anasema wewe. Ninauanga huyu mama na sijui. Mimi naharibu huduma yake na sijui. Sijamba madelao au bibi. Mbe. Ashakoma. Ningekuwa Tanzania kwa baba kitambo. Upeleke injili umalize siku tatu hizi. Sasa nimeni baada ya Tanzania imenipa nikosa. Ningejua hivyo ningeenda. What matters ni nyota. Saa. Bwana sisi. Wakati umepata nyota, umepata vyote. Musa anaambia wana wa Israeli, God spoke to me. Kwamba barabara yako na yangu ni salama. God told me, yale Farao anapanga kwa Musa hayatatendeka. Anapanga Musa auawe akiwa na miaka miwili. Amen. Kuna na vibao vinapangwa juu yako na una bali. Sio yako. Yote mliokuja hapa, kuna madibao iko juu yako inakusumbua. Hata yule babangu Saini mgonjwa. Sio yake na huko umbe au mgonjwa hivi. Bwana asifiwe. Na aliyetenda yuko macho, anatazama jinsi baba unaugua, na jinsi baba unatumia pesa, na jinsi baba unazika watoto wako, na jinsi baba unakaa bila pesa. Aliyepanda ako na habari kila step unapitia. Na anayekuona kila usiku anajua jinsi baba uliamuka na maneno uliyotamka, jinsi baba ulirogwa. Huyo naye kuroga huyo ame mapema. Naweka uhai kwako. Ninaweka uhai kwako na kila mmoja aliyeingia hapa. Uhai ingia ndani ya moto. Kila mshale. Amen. Yeyote anayepanga mabaya juu yako ni mchawi.
yoyote asiyetaka mazuri ni mchawi. Yeah!
ninaona crusade kwa macho yangu, crusade, mighty crusade. Ninaona mighty crusade. Watu wakiokoka wanaacha ukahaba. Ninaona kule town center watu wanaacha rangi zao, watu wanaacha pombe zao, watu wanaokoka. Hiyo ndio tunaijua. Jesus, ninaingiza kwako kwa lazima mpaka giza itoweke, mpaka giza iame ndani yako, giza iame. Kinachotendeka kwako ni madhabahu fulani iko juu yako na maabudu. Bwana asifiwe. Hosanna, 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 Hosanna. Nini nakuleta? Watakufacha pombe.
Good. And God bless you. Pidi Yesu makofi masikini.